Asante sana Michael Mutinda. Mchakato wa kutoa mafunzo kwa wananchi kuhusu uundaji wa bajeti na usimamizi wa miradi ya umma umeanzishwa katika wodi za eneo bunge la Msambweni katika kaunti ya Kwale. Kwenye mafunzo hayo ya miezi mitatu yanayotekelezwa na shirika la haki za wanawake wa Kiislamu, wananchi pia wanahamasishwa jinsi ya kuhakikisha viongozi waliochaguliwa wanawajibika. Wananchi wametakiwa kufuatilia miradi ya maendeleo iliyowekwa kwenye bajeti baada ya vikao vya kushirikisha umma ili kubaini iwapo miradi waliopendekeza inatekelezwa. Katika zile public participation ambazo tumefanya, kuna tumeelewa kati yale majukumu ambayo ni ya national government na yale majukumu pia ambayo yanahusika katika county government. Ya tumeelewa, mfano ni kama ni agriculture. Sasa hivi tunajua kwamba agriculture iko under county government. Sasa pia ikijengwa Polytechnic College itasaidia vijana wetu, akitoka primary school hata kiwa mzazi wake hana uwezo, anaingia Polytechnic College kuchukua mafunzo mazuri ya kuwa anaweza kupata kujiendeleza yeye mwenyewe. Tumeweza kujifundisha kwamba wananchi hawa wanahitaji kusaidiwa kufanya documentation, yani kuwatengenezea yale tunasema memorandums au mapendekezo ambayo yatasaidia kuwakilishwa katika swala zima la public participation. Wanahitaji kufahamishwa kila mara ili waweze kujua majukumu yao kama wananchi katika upangaji wa bajeti, na ndio leo tumeweza kuwaelezea kwamba wanafaa wao kuweza kujumuika wakati wa kutoa mapendekezo, na pia kuja kuhakikisha kwamba yale mapendekezo waliotoa ndio yale yale ambayo yamerudi, na ni wakati wa kwenda kuweza kuyapangia fedha ili yaweze kutekelezwa yale.